nyinyi mumeumia. Na mimi nataka kuomba wananchi, hao polisi msiwachukue vibaya. Aki, wameumia. Tangu Mwai Kibaki aende, hawajapata nyongeza ya mshahara. Hawajapata marupurupu. Nyumba wanakaa na ni family, inawekwa partition na shukana. Iko bibi pande hii na bibi pande hii. Hiyo ni nyumba inaweza karika? Si iko maneno mingi inaweza kuleta shida? Hawa polisi wameumia. Tumepanga namna hii. Baada ya siku 100, polisi wote Kenya, ikiwemo wale ya GSU and stock theft unit, wale ya general duties, wale ya AP, prisons officer, tutawatengenezea mshahara mzuri na marupurupu hata hawakae mzuri. Wangapi wanasema tusaidie hao polisi? Lakini nyinyi polisi tumeongea na nyinyi. Tukisaidia nyinyi mkuwe wangwana. Mkipata mshahara mzuri, mkuwe watu wazuri. Hii maneno ya kuitisha kitu kidogo muachane naye. Nego. Nego. Na pia tumekubaliana na William Ruto na Kenya Kwanza. Tunataka tupindue, tutengeneze uhusiano ya polisi na raia. Tunataka polisi wakuwe marafiki ya raia. Wakuwe kazi yao ni kulinda maisha na mali ya wananchi. Wakuwe kazi yao ni kulinda biashara, sio kuhangaisha wafanyabiashara. By next year, tukiwalipa mzuri, tutakuwa na mazungumzo na hao, tutakubaliana. Tunataka hapa Kenya itakuwa kama Amerikani.